Nilikuwa na ujauzito kama wa miezi mitatu. Ndio uliovimba tumboni, mwisho wametoa tuna kizazi lote wametupa. Hamna kizazi na sina mtoto. Ila wamebaki tu wao 6. Ndio hapo sana ni wa kiume, tuka kike ndio akako alikoua. Ni masimulizi ya kusikitisha yanayosimuliwa na wananchi kutoka vijiji vya Usinge na Ugansa kama sehemu ya vijiji 11 vinavyokumbana na changamoto ya vitendo vya ukatili, vipigo na kuharibiwa kwa ekari za mashamba ya mazao na kadhalika. Inadaiwa kuwa akina mama na mabinti wanabakwa. Kwa bahati mbaya, wananchi hawa wanaeleza kukosa msaada kwenye ngazi mbalimbali za uongozi walizojaribu kupeleka malalamiko yao. Imekadiriwa kuwa mgogoro huo umedumu kwa zaidi ya miaka 4, ambapo chanzo chake ni kubishana kwa maslahi ya maono ya kuasisiwa kwa jumuiya ya Isawima. Inaelezwa kuwa jumuiya hiyo imeanzishwa kwa kuhusisha vijiji 11 vya wilaya ya Kaliua, ikiwa malengo ni kuwa na matumizi bora ya ardhi, utunzaji wa mazingira pamoja na kuwa na maeneo yatakayosaidia vijana kwa vizazi vijavyo. Lakini miaka michache baadaye hali ikageuka na wananchi hao kujikuta kikandamizwa na jumuiya hiyo. Hii ni baada ya uongozi wa Isawima kubadilisha mipaka mara kadhaa, hali iliyosababisha baadhi ya vitongoji kufukuzwa kwa nguvu na kuchomewa makazi yao kwenye maeneo yao ya awali kwa madai kuwa wapo ndani ya maeneo ya hifadhi. Basi maisha leo ya saa 4 nikaona rundo la watu. Unajua uko nyumba zimeshaanza kuwaka huko mashariki. Mume wangu alikuwa yumo ndani, nikamwambia wewe toka uone watu hapa wamefika na huko nyumba zimeungua. Akaniambia sawa. Ile anatoka tu akanishika. Akasema nyinyi ndio tunawapendaga namna hii. Wakanilaza hapo, akaniambia inua miguu juu, nikainua nimelala chali. Nikainua ile miguu juu, akaanza kuchapa miguu. Akamwambia amna huyu. Shika mguu huko na wewe shika mguu huko. Wakanitantamua miguu. Nikawa naona wanaingia wanatoka, wananifanya wanatoka, wanafanya wanatoka mpaka nikafuta fahamu. Walipofika wale watatu fahamu ikaisha. Kwa hiyo sikujua huko mbele walikuwa wanaendelea walikuwa wangapi. Mpaka mwisho wake nikazimia kabisa. Nilisikia tu mume wangu analia kule. Jamani, mnaniona mke wangu amekufa. Mimi nitaishi maisha gani? Na nyumba zangu mmechoma. Basi nilivyosikia hivyo nikasema Mungu wangu, na huyu tena amekufa. Nikashtuka. Nilivyoshtuka ukaangalia katoto kalikuepo kadogo ambako kalikuwa kanamfuata wa kupasuliwa na miaka 13. Kamekufa pale. Nikasema jamani, tuhurumieni, sisi sio wanyama na sisi binadamu. Mbona mnatumalizia hivyo watu? Wakasema kumbe ujui. Alikuwa peshemeji, wakamshika. Kumshika wakampiga na malungu, wengine wana mabunduki mpaka shemeji akafa. Na kale katoto kakafa. Kwa shemeji akafariki na wale watoto. Jamani, yani mimi naomba turudishiwe hata maeneo yani pa kuishi hatuna. Mume wangu mlemavu kapigwa sana kifua saizi. Anauma kifua, yani akianza tu kugua hicho kifua anatapika paka damu. Mimi mwenyewe baada ya kukaa hivyo miezi 3-4 wakanichukua wakanipeleka hospitali Hoi, maana nilikuwa napata shida. Uchafu ulikuwa unatoka mwingi. Unatoka mchafu, unachururuka tu. Mikojo zinajitokea tu. Nikachukuliwa nikaenda nikasema ngoja nijipeleke hospitali kwa kuwa nina maeneo ya baba yangu. Naweza nikapata nafuu na mimi nakufa kama alivyokufa mtoto wangu na mume wangu kama mlemavu. Kwanza walitushikia ng'ombe zote wakamaliza. Eneo tulinunua 1,700,000. Lote wakakata. Wakabeba. Wakasema na huko hamna kuingia. Nina watoto 6. Ndani ya wale 6 mmoja ndio wakamua. Nimebaki na mmoja, nilizaa kwa operation. Baada ya kunikanyakanyaga hivyo ndio ile uvimbe likawa limezidi. Nikapelekwa hospitali, nikaenda nikapasuliwa, katoa ile uvimbe limezidi kama kilo 3 hivi. Kumbe yeye alikuwa mtoto. Wakaniambia huyu alikuwa ni mtoto mama. Pole sana, maana walinipasua na jijua hivi. Sasa huo mshono unanisumbua paka hivi. Yaani nikisikia tu kitu. Hapa nimekuja njia nzima nabadilisha nguo, yani paka huwa nafikia naweka madaso kama niko bleed. Mimi ninachoomba jamani, mtusaidie tupate maeneo yetu. Yaani apate chakula sina. Wala huyo mume wangu hawezi kuinuka. Hata cha kumhudumia ng'ombe zote wamebeba. Nishindwa hata kununua hata chupi. Omba mtusaidie jamani, chakula hamna nyumbani. Nilikuwa na ujauzito kama wa miezi mitatu. Ndio uliovimba tumboni, mwisho wametoa tuna kizazi lote wametupa. Hamna kizazi na sina mtoto. Ila wamebaki tu wao 6. Ndio hapo sana ni wa kiume, tuka kike ndio akako alikoua. Jina langu ni Naomi Rupandagira, mkazi wa Ugansa. Mimi hapa nilipo yani nina majonzi makubwa. Yani imepita, yani niseme mwaka huu ni wangapi, watatu ninahangaika tu. Tulitoka sehemu moja tukaenda huko shambani wakatukuta wale magemu.
Yaani tulikuwa mimi na mtoto wangu halafu na mjukuu wangu na kajukuu kale ka kunyonyeshwa kadogo. Walipotukuta yani walitupiga vibaya sana, yani vibaya sana. Yaani mimi huyu nilipo hapa paka nikaenda kulazwa kwenye hospitali. Wakanihangaikia. Yaani maumivu ninayo paka sasa. Hata ingekuwa kwamba kuvua mwili, makovu ninayo mengi walionijeruhi. Sasa tukakaa tu hivyo, mwenzangu naye akabakwa, ila yeye ni muache sababu hayupo, angekuwepo angezungumza naye. Yaani baba tulihangaika, tukatibiwa. Paka sasa mnaniona hivi hapa nahangaika na mjukuu wangu, nimempoteza kwa ajili ya kukimbizwa. Sijui alikuwa mtoto wa kimo hiki. Yaani tulihangaika kumtafuta hamna. Yaani nikizungumza sana hata machozi yanaweza kupita. Walitukuta bado hatujaanza, tulifika tuna wao wakafika. Yaani wakatuuliza huku mmekuja kufanya nini, na sisi tukazungumza kwamba tumekuja kulima. Hamjui kwamba hili ni reserve. Tunajua kwamba sisi tulijua kwamba mpaka huko mbali. Alikuwepo baba mmoja mrefu kweli, alinipiga. Alinipiga vibaya sana. Na yule mtoto wangu Laheri na yeye alipigwa sana. Walikuwa na marungu, walikuwa na mamikoma. Sasa tukaona yani tulitoka hapo tunajigogota paka yani paka wakatutafuta wa nyumbani, wakaja wakatutafuta wakatupata, wakatupeleka nyumbani. Tulishindwa hata kutembea kufika nyumbani. Wakatuliza na mtoto akakimbia akapotea. Sasa wakaanza peleleza ya kumtafuta mtoto, tafuta hamna. Yaani mama yake paka moyo ukawa nani, akatoroka tu paka sasa hayupo. Akaenda Zanzibar. Kweli mimi niende Zanzibar. Kweli aliniacha mimi na tutoto tutano nahangaika nato na mimi hapa. Paka sasa mimi ninapozungumza hapa jamani, nina machungu. Yaani nina machungu makubwa sana. Tuliwahi kufika hapa kwa mkuu wa mkoa, naye akatupiga tu chenga, mwisho anatutishia kutukamata. Tukaona kwamba heri tuache. Sasa tukamatwe, sisi tunaleta hoja zetu, halafu tena tukamatwe. Tukaona kwamba heri tupumzike, tukakaa kweli. Yake bado si alipakwa sana, yani walikuwa gari hizi. Wakamchezea sana sababu mwanangu ni mtoto mdogo, mimi nilikuwa mzee. Wanatafuta wale wa kama kimo hiki, wanachezewa kwa sana. Yani wakikuona ujue kwamba usalama wako haupo. Mama huku mimi ninalazwa, ninapigwa, halafu yeye akapelekwa sehemu kama hiyo hapo. Nashuhudia mama, ufanye nini? Fanye nini? Utafanya nini? Huku na wewe unaadhibiwa maviboko sana. Ukitaka kufanya nini usiinuke. Kichwa chini. Huko mwanangu naye anachezewa. Sasa hapo utafanya nini? Kweli nilivumilia, walioniambia kwamba usiinuke kuangalia sehemu yoyote ile. Walipomaliza kumchezea mwanangu na kunipiga, wakajiondokea wakaenda. Yani serikali yetu, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, kwa kweli kwetu ni adui wakubwa sana. Hata mpeleke shida ya namna gani mnatishiwa kukamatwa. Sasa utafanyaje baba? Mwaka mmoja tulipeleka, ikaonekana kwamba wakatutishia kutufunga na wenyewe. Si mnawaka mnalima kwenye reserve. Tukaacha. Wengi wanaoteseka wanauawa na wengine wakubwa kama hawa. Baba mmoja alifungwa kwenye miguu, akafungwa kwenye tela la gari. Mama akaambiwa kwamba mpe mkono mume wako wagane naye hutamuona tena. Kweli hakumuona tena, gari likaanza kukimbia. Yaani likamtoboa kichwa utumbo nje. Sasa utafanyaje? Wengi waliofanywa sio mimi tu peke yangu. Kwa majina naitwa Nyangi Mahera Kasongi. Ni mkazi wa kijiji hiki pia. Kwanza kabisa ningependa kuelezea jinsi huu mgogoro ulivyo kwa ujumla. Mgogoro huu umeanza muda mrefu sana. Leo ni takriban miaka 4 tuko kwenye mgogoro huu. Huu mgogoro unatokana na hifadhi
ya Isawima. Hifadhi hii ya Isawima ilianzishwa na wananchi. Ni vijiji 11 vilikaa. Baada ya kukaa vikapendekeza kwamba tuwe na eneo la akiba ambalo litasaidia kwa matumizi ya baadaye kwa ajili ya vizazi vijavyo. Sasa baada ya kuwa tumefanya hivyo, baadaye wakateua watu wa kusimamia hili eneo ambalo sasa ndo hawa Isawima. Hao wamekuwa wakisimamia kwa muda, na baadaye ikaonekana kuna udhaifu. Wakawakaribisha hawa watu watawa. Na hawa watu watawa baada ya kuwa wamekaribisha, walianza kubainisha mipaka upya. Katika kubainisha hiyo mipaka ikabidi wananchi wakarishwe. Katika kukarishwa wananchi, ikabidi ile mipaka iliyokuwepo kwanza itambulike na ionekane. Na baada ya kuwa wamefanya hivyo, hapakuwa na maelewano kwanza, maana ile mipaka iliyokuwepo ambayo wananchi walikuwa wanaielewa haikufuatwa vilivyo. Na baada ya kutoelewana hivyo, basi hawa watu watawa wakaingia, na baada ya kuingia wakaweka mipaka yao ambayo haikuwa ni makubaliano na wananchi. Basi hiyo mipaka ikawa imeingia kwenye maeneo ya wananchi, ambayo iliingia kwenye makazi ya wananchi na mashamba ya wananchi. Na baada ya hapo kuingia, basi pakawepo utaratibu wa kuhamishwa wananchi. Wananchi wakafukuzwa kwenye maeneo yao na mashamba yao. Basi ikaonekana wananchi hawana sehemu ya kukaa, lakini pia hawana sehemu ya kulima. Na pale mgogoro ndipo ukaanzia. Sasa ikabaki ni gumzo kwamba wananchi wakae wapi na walime wapi. Na heka hiyo, basi wananchi baada ya kuwa wamefanya hivyo, muda wa kulima ukafika. Wananchi kabidi tu waingie walime kwenye mashamba yao, maana ilikuwa ni mali yao halali. Na katika kuingia kulima huko, basi bugudha ndo ikawa inaanza. Watu wanakamatwa kwenye mashamba yao, wanatozwa faini kama jinsi ulivyoelezwa ndugu mwandishi. Na si watu tu, hata mifugo vile vile. Na yenyewe ikawa inakamatwa, kwa kila mtu aliyekuwa akikutwa na mifugo yake ikawa inakamatwa. Basi wananchi baadaye wamevumilia na hiyo hali, lakini kabidi wachukue hatua. Basi hatua nafikiri wameshakueleza hatua ambavyo zimefikia mpaka sasa, lakini hiyo hali bado inaendelea. Watu wanakamatwa, mifugo inakamatwa, na doria inaendelea kama kawaida. Basi hiyo hali sisi kama wananchi imetukifu, maana lilikuwa ni eneo letu. Na ndivyo taratibu zinavyochukuliwa mpaka sasa hivi, na ndio maana ndugu mwandishi wa habari huko maeneo haya mpaka sasa hivi. Nyanya noni. Mgogoro huu sisi tulifukuzwa kule ambao tulikuwa tunaishi bila kuelewa kwamba tumefukuzwaje, maana wakati ambao walikuja kutuambia kwamba kuhama hapa, mpaka waliweka mara 4 kama mara 4 hivi. Mpaka wa kwanza ni Mandazi, wa pili tena ikawa kama ni wa Nditimo, alafu kaja wa Langi, ikaja tena mpaka wa mwisho huyu wa Isawima kama tawa. Sasa mpaka wa tawa huu tukashindwa namna ya kukaa sasa kwamba tutaishije hapa. Sasa mimi pale nyumbani kwangu nikakutwa niko katikati ya mpaka huu wa mwisho wa Nditimo. Nilikutwa pale na nyumba 5, alafu gala la mahindi nilikuwa na majunia 50. Yale yote yakachomwa, nyumba zikaangushwa zote. Kakataka mabati, ilipigwa na ng'ombe 5 marisasi. Nyumba zilikuwa 5. Zikavunjwa zote. 5. Basi na mimi nilipigwa sana mpaka kutoka wakati huo mwili mpaka sasa libato kuna tetemeka, nasikia maumivu miguu. Sasa mpaka sasa nilienda Malolo, nimekuja Zuji na karatasi za Malolo ninazo hapa. Yaani tunateseka kweli. Ukiulizia kwamba sasa hapa tutaenda wapi, tunaambiwa nendeni kule mlipotoka. Sasa kule tulikotoka na huku tulikuja tukagawiwa na serikali ya kijiji, tukapewa na malisiti, ila mimi lisiti zangu zilichomwa kwenye nyumba mle. Jina langu naitwa Mwakula Liankami. Maaskari wa tawa walifika hapa tarehe 30 mwezi wa 7 2022. Walivamia wakachukua hela
milioni 14, na redio na nguo wakachukua siku ile ya tarehe 30. Wamewahi kukamata ng'ombe wangu nikalipa milioni 24. Kwa mara ya pili tena nikalipa milioni 5 kama na laki 4 hiyo. Kwa hiyo niko mimi kwa kurudi nyuma, kwa kweli kama ni maendeleo nimerudi nyuma sana. Mimi kipindi bado hawajavuruga nilikuwa na nyumba 6, 3 ambazo zilikuwa zimeezekwa bati za misauzi, zingine zilikuwa zimeezekwa bati za kawaida tu ambazo zilikuwa ni paramane na masuropu. Sasa ilikuwepo pale mashamba ilikuwa na hekari 200 kulingana na familia nilionayo hii, na kuchungia watoto ni watoto 49 walio hai wakuzaa mimi walioko hapa, wake ninao 7. Kwa kweli sasa maisha naona kwa sasa nina maisha dini sana, kwa sababu shamba ninalolima ni hili hapa tu ambalo ni dogo sana, alikizi familia yangu kulisha. Mimi naitwa Mzee Senya Teksi Mase, mzaliwa wa Usinge, mkazi wa Usinge pamoja na familia yangu. Shida nilizopata mimi, nimekumbwa shida za kupambana na game ambayo ni ya sehemu moja inaitwa Isawima. Isawima ilinikumba, kanibomolea nyumba, kanibomolea makazi yangu pamoja na mashamba. Nilihamishwa, nikatolewa kwenye makazi yangu. Mpaka leo nina shida na familia yangu. Nina familia ya watu karibu 50 ambayo iko shida. Nina shida mpaka leo, hata malazi, hata chakula sina. Niko tayari hata kujinyonga kupitia familia, maana familia ina shida, inapambana na shida usiku na mchana. Mimi niko hapa kama mzazi, kama mlezi wa familia hii. Kama serikali hajawa tayari kunisaidia, hata mimi niko tayari kujinyonga. Elimu hawana, kupitia kubomolewa shule. Shule imebomolewa na TAWA pamoja na Isawima wameungana, tukabomolewa shule yetu. Watoto wana shida mpaka sasa, hawana elimu, naishi kwa maisha ya shida. Kwa jina naitwa Regina Mirembe Jilala kutoka kitongoji cha Nditima. Mimi huu mgogoro umenigusa sana kwa sababu familia kama familia imekuwa chini sana. Ina maana sina mahali pa kukaa. Nyumba nilikuwa na nyumba kama 9. 7 zilikuwa za bati, halafu kama slopu, na nyumba 2 zilikuwa za majani. Lakini sasa zile nyumba zikabomolewa zote, zikawa chini, bati zikakatwa na kuchomwa. Meza na vyombo vingine vingi ambavyo vilikuwa ndani ya nyumba, ikiwemo cherehani, wamebeba, pamoja na wateja wangu ambao nilikuwa nawashonea, na nguo zao zikabebwa kama pea 15 wakapeleka. Basi nyumba zingine zikabomolewa. Mpaka sasa hivi mzee alikamatwa na ng'ombe 2 wakachinjwa. Wale waliokuwa wamechinja zile ng'ombe walikuja na mapanga, shoka, majembe, wakaanza kuchimba pale, wakakamata ng'ombe, wakachinja, baadaye wakaweka kwenye gari. Na ule utumbo wa ndani ndio wakafukia pale, ambapo vijana walikuwa karibu, wakaenda kuchungulia pale, wakakuta hayo yametendeka. Kwa hiyo ndugu mheshimiwa, mimi ninachoomba sana kabisa, ng'ombe kama ng'ombe ambazo wamechinja na wamemkamata mzee na kutoa faini, ambao mpaka sasa hivi labda nina wiki kama 2 mzee amekamatwa, akapelekwa Kaliua, tukalipa kama 630,000. Sasa pale hatujapewa hata risiti, hatujapewa hata nini. Kitu chote ni haramu kabisa ambacho hakieleweki. Mipaka tuliyowekewa kama mipaka hii, kwa kweli tumeshindwa tufuate mpaka upi. Maana hii mipaka, kuna mpaka wa rangi, kuna mpaka ambao umejengwa kabisa tu wala hautambuliki, lakini mpaka tunaofahamu ni mpaka Mandazi ambao ni mpaka mkuu kabisa.
Kama ulivyoongea kwamba mheshimiwa kwamba ni hali gani tulionayo, kwa kweli hali ni mbaya sana. Mimi kama kusanya kuni tu kwenyewe kunapelekea watu wakamatwe. Na sasa wanakaa kilomita 1 tu kutoka tunapoishi, wanavizia watu usiku. Mama mmoja amekamatwa pamoja na vijana wake kama 3. Na mimi mwana wangu amekamatwa wakati tunatoka shamba, akakamatwa, akapigwa sana. Asili ya kwamba kutolewa kwenye ule uasili wa kwamba wamekuja kuvizia pale, wanatoa kama nusu kilomita kwenda kuficha. Wanarudi tena wanavizia wengine. Tuna shida baba, kwa sababu hatuna makao. Shule yenyewe imeshabomolewa. Hatuna pa kuishi. Hatuna hata namna wa kututetea ni nani. Maana ngazi zote tumefika. Mimi kama mimi ambaye nilienda kuweka saini mpaka mkoani kwamba tunafuatilia mashamba yetu, lakini hatujafanikiwa. Ndio maana hawatoi taarifa. Sisi kama sisi tunabaki hivyo hivyo. Hatuna amani nzuri ya kuishi. Nina watoto hao 16, lakini hao watoto 5 ndo nimewanunulia basketi. Wanakimbia kilomita 12 kwenda shule Usinge. Sasa kama wanakimbia kilomita, kuna mvua sasa inanyesha mheshimiwa. Sisi mvua inanyesha, watoto wataendaje shule? Wanabaki kukaa, hawana akili nzuri ya kuweza wanasoma kila siku. Shule yetu ya zamani hii ililipuliwa wakidai kwamba mko kwenye reserve na mmeshaijengea kwenye reserve, ambayo ni shule tumeshughulika sisi wenyewe kwa kazi zetu wenyewe wananchi, tukiziteza faini zetu zimeweka kujenga madarasa kama vyumba 2 pamoja na ofisi ya walimu ya 3, tukawa tumejenga. Kama kwamba kianzio cha kuiomba serikali tusaidie, wao wakafika kulipua. Kabla serikali haijaja kutusaidia chochote kuhusu majengo yawe mengi, na tulifyatua hapo tofali nyingi tu za kujenga hata madarasa 3. Shule akaja kulipua mheshimiwa. Tufanyaje? Tunalia na nani? Hakuna wa kututetea hata mmoja. Ngazi zote tumefika, lakini hatujatetewa hata moja. Shida ni kuambiwa tokeni Wasukuma mrudi mlikozaliwa. Ni wapi? Kwa majina naitwa Stanley Wilson. Ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Usinge. Mimi ni kati ya vijiji 11 vilivyoko kwenye jumuiya ya Isawima. Vile vijiji 11 ni baada ya kuwa serikali vijiji iliyopita waliandaa mfumo wa matumizi bora ya ardhi mwaka 2007. Vile vijiji vilipewa semina, vilipewa maelekezo ya kutunza ardhi, ikafika mahala wakakubaliana. Lakini wakati ule wanafanya hayo, vijiji vilikuwa bado vina watu wachache kwenye eneo letu. Lakini imeenda jumuiya hiyo iliitwa Isawima. Tumeendelea kuwepo, tunapokezana uongozi ni vijiti. Imefika mahala mimi 2019 nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Nikikuta kitongoji cha Ntitimo, nilikukwenda napigiwa kura za maoni. Tulikuwa tunaendelea na maeneo yale, walikuwa na shule ya awali ambayo ilikuwa inaripoti watoto wakifika darasa la 3 wanapelekwa kwenye mitihani, baadaye wanasajiliwa kwenye shule ya Usinge kijiji mama wao kama kitongoji. Lakini eneo lile lilikuwa na wakazi wengi na watoto ni wengi. Wakati wakiwa wengi pale wale watoto, wazazi waliendelea kuhamasika na kuwajengea shule ya awali. Wale watoto walikuwa wakisoma pale na wengine wako mbele walishafaulu na wamefanikiwa maisha yao. Sasa mwezi wa 8 mwaka jana 2023 alikuja mkuu wa wilaya akaamuru wale maeneo walipo watoke. Akaniita mimi mwenyekiti niwepo kwenye maeneo hayo. Nilipofika kule nilimwambia, aliniuliza kama ungekuwa wewe mwenyekiti hawa ungefanyeje? Ungewaacha waendelee kuwepo? Mimi nilimjibu mimi ningewaacha kwa sababu wana miaka mingi wakiwa hapa, wametengeneza miundombinu wao wenyewe,
na sisi wenyewe viongozi, kuanzia kwa Kapuya, Profesa Kapuya, mwasisi wa jimbo hili hapa napajua, hawa pote ndio kwa wanakuja kuchagua, wanapata. Mimi mwenyewe kura nimezipatia hapa. Hakuendelea, lakini baadaye aliendelea kuwaforce na kusema watoke. Ni kweli baadaye alifika akatamka akasema kufikia mwezi wa 11, tarehe 8 mwezi wa 11, hataki kuona mtu yoyote yule. Neno aliloliongea alisema kama kuna mtu jino linamuuma, namna kumsaidia ni kulingoa. Aliposema yale maneno kiwepesi hatukusikia vizuri, lakini baadaye mimi nilianza kufuatiliwa kila hatua. Kufikia tarehe 2 mwezi wa 10 nilikamatwa. Nilipokamatwa nikapelekwa polisi. Na aliyekuja kunikamata ni OCD. Aliponipeleka polisi alinihoji kwa ajili ya mambo ya Isawima. Mimi nikamfafanulia, nikaeleza hivi, kwanza hiyo Isawima haijafanya chochote kinachoweza kuleta faida kwa vijiji. Vijiji viko 11. Tulikubaliana tukaandaa na katiba. Vile vijiji vinakusanya fedha karibia bilioni 1 na milioni 300. Tunazisomewa kwenye mikutano. Hapo zile bilioni 1 na milioni 300 tulikubaliana tutaweka 20% kwa kijiji kipate 20% na kwa mkurugenzi apate 20% na 20% zingine zinazobaki ziwe za kiofisi. Hakuna kinachofanyika, ila tukilalamika mnajisikia kutuletea mifuko 20, 30 kwenye vijiji. Sasa hiyo ni haki? Ikaonesha sasa mimi ninagusa mambo ya wakubwa. Ilipotokea badala sasa nikisaidia wananchi wanapopata tatizo, mimi naonekana mkorofi. Wakiinua jambo lolote kwa wananchi, mimi nikasema jamani, sasa mbona hili haliko sawa? Mimi naitwa mkorofi. Sasa ikafika mahara nikakamatwa tena kwa mara ya pili. Nikapelekwa polisi, nikapewa kesi ya kubambikiziwa kwamba mimi nilikuwa na njama za kutaka kuchoma kituo cha polisi. Paka sasa mwandishi wa habari, kesi iko mahakamani naendelea. Sasa wakati ule nakamatwa, RCO wa mkoa akaambiwa uongo kwamba mimi ni tatizo kwenye eneo hili. Kwa hiyo ikiwezekana wanifute. Na ni kweli tulipoingia nilipigwa miguu yangu hii yote, nimeenda kutibiwa. Ilikuwa imejaa sana. Natembea hata nikienda uwani kama sehemu naenda ukojoa, naenda nimeshika ukuta. Lakini nikamwambia RCO, hao wamekupa tu maneno ambayo mimi sina. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Tena kijiji kikubwa chenye zaidi ya watu 25,000. Mimi niwe mkorofi kwa lipi? Hapa ninaonewa tu, na kama kuna kosa waniambie nilokosea. Sio kiongozi anaapa ili watumikie wananchi. Sasa kile ambacho nakifanya kama niko kinyume si ningeitwa nikaambiwa? Sasa kweli nipigwe kwa kiwango hiki? Angalia hali nilionayo. Kwa kweli akasitisha yale mambo ambayo wamenifanyia na kuchukuliwa kupelekwa Tabora. Nimeenda Tabora nimevuliwa na shati, nina pingu. Yaani kama vile sasa ni mhalifu mkubwa ambaye alikwisha kufanya mambo mabaya. Lakini sehemu kubwa yote ni kwa sababu tunasema Isawima. Isawima hii ni kitu ambacho ni kama ni cha watu baadhi, sio kwa faida ya vijiji vilivyolenga iwasaidie. Sasa mimi nilipopelekwa kule, namshukuru Mungu, mkuu wa kituo kile cha Tabora Central anaitwa Matongo. Nilipomhadisia ya mambo, alionekana kutusaidia, akasema mtafute watu waje kutudhamini. Isawima iliundwa kwa vijiji 11. Isawima iliundwa kwa vijiji 11. Na vile vijiji 11 ilikuwa katika hali ya mpangilio wa matumizi bora ya ardhi. Kwa vijiji vile vyote 11 vilipewa semina. Kila kijiji kilichagua wajumbe 3 wanaoenda kuwakilisha kijiji. Wale waliokwenda kule kwa ajili ya wakaunda uongozi, akapatikana mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Kwa sababu wameenda 3 wakiwa ni vijiji 11, watu ni wengi mle. Kuna kamati ya ulinzi na usalama mle, kuna makatibu wa maadili, ngazi zote za uongozi ziko mle kwa watu wachache. Na wote wanawakilisha kwenye jumuiya mzima. Na kwenye vikao hivyo sisi ni wawakilishi wa vijiji, tuna wenye viti na mtendaji, tunaenda kuhudhuria mkutano mkuu. Na katiba inasema hivyo. Tukiwa pale sasa, mimi
mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Katika hali ile nilikuwa nikihoji kwamba sasa faida gani tunayo inatokana na ISAWIMA? Mbona tunasomewa mamilioni ya fedha ambayo hayaji kwenye vijiji? Wenye viti wale wakahamasika, wakanipa nafasi, wakanichagua wao wenyewe kuwa mwenyekiti wa jumuiya ya ISAWIMA upande wa wenye viti. Yaani yale matatizo yanayotokea mimi tuwe tunawasiliana ili tuende kwa viongozi watusaidie. Wale kitongoji cha Ntitimo kiko maeneo ukiwa Usinge ni mashariki. Wale mwenyekiti wa kitongoji aliyeko pale kuna shule kama nilivyoeleza. Yale maeneo ni yao kwa muda mrefu. Kwa viongozi wote ndio walikuwa wanamiliki pale, wanalima pale. Yaani mimi nimekuja kupokea 2019 na wakuta pale. Na kabla hata 2019 walikuwepo na ndio kwa wanaishi na shughuli zao ziko pale. Sasa walipolazimisha kuwatoa, mimi mwenyewe sikulizika kwa sababu hakuna kikao chochote nilichofanya nao kama mwenyekiti wa eneo lile kwamba mpaka uko hivi wako kinyume, inatakiwa waishie hapa wafanye hivi. Ila wao walikuja kuniambia tu tunapita hapa. Mimi nikasema hapana. Hawa nao wataishije? Na hii shule ikivunjwa itakuweje? Hawa watoto watafanyeje? Sasa ndio maana wakaunda chuki tu ya kunisumbua kwa sababu mambo mengine sikutaka kushirikiana nao kwa ajili ya uharibifu waliowafanyia wananchi. Kile kitongoji cha watu walio yani wameathirika karibia kaya 600 na kidogo. Maana idadi tu ya watu wa kila mmoja tulipata idadi ya watu 8,000. Na walishafanya sensa yao. Usinge. Kitongoji kilichohamishwa. Walio yani sio kuhamishwa, wamefukuzwa. Waliofukuzwa ni zaidi ya watu 3,000. Mimi kwa majina naitwa Chief Bahati Kiongi Ruhinda, ambaye mimi hasa ndio mzaliwa wa eneo la Ugansa. Kijiji cha Ugansa, kata ya Usinge. Nimezaliwa mwaka 1966. Na takriban ni miaka 58 sasa. Nilikuwa na wazazi wangu kwa ujumla wake niseme tumezaliwa katika ukoo wa machifu. Machifu wao kuna takriban machifu 14 ambao tayari walipita huko nyuma. Mimi ni chifu wa 15 baada ya mzee wangu mzee Kiongi Ruhinda kufariki mwaka 2019. Maana yake kwa ukichukulia wastani wa miaka ya utawala angalau tuchukue wastani wa miaka 10, kuna miaka 140 sawa na karne moja na miaka hiyo. Maana yake palikuwa huru, hapakuwa game wala kulikuwa kuna matatizo. Lakini baada ya kuwa tayari mwaka 2007 ilisemekana tayari kumekuwa na hifadhi ya vijiji 11. Ikachukuliwa kama hifadhi tu ya vijiji ambayo haikuwa na athari yoyote, lakini kwa mazingira na uharibifu wa labda wa miundombinu yoyote, kuliendelea kuenda kufanya shughuli zetu za matambiko pale, na watu walikuwa wanaendelea kufanya shughuli zao za kutafuta madawa kwenye maeneo yale kama desturi na mila zinavyosema. Lakini kinachonisikitisha sana ni pale ambapo sasa imefika muda na wakati ambao tumeathirika sana kwa sasa. Tumeathirika sana, tumezuiliwa hata kwenda sasa kufanya ibada zetu, kwenda kutembelea yale makaburi ambayo ndio sehemu yetu ya hija. Niseme tu kwa upande wa Ugansa, hizo shughuli zisipofanyika kwetu sisi, ina maana kuna athari kwanza ya kitabia ya mazingira, kwamba inaweza kujitokeza vitu ambavyo vinaweza kujitokeza kama magonjwa ya ng'ombe ghafla, mbuzi, binadamu. Yale sisi huwa tunaweza tukafanya utaratibu wa matambiko, hayo yote yakawa yamefanyaje, yakawa yamekwisha. Sasa basi, licha ya hivyo kuna vitu ambavyo ni vya kimila ambavyo vilikuwa vitakiwi viondoke maeneo yale. Mfano, kuna ngoma ambazo kimsingi zilikuwa hazihitajiki zitoke maeneo yale bila utaratibu. Lakini tayari hapo mwaka juzi, mwaka 2020,
mbili nafikiri, mwezi wa 9 kulitokea operation moja ambayo iliathiri mpaka baadhi ya vitu vya kimila, kama ngoma moja ilikuwa imechoma moto, na nikatoa taarifa kwenye uongozi wa kijiji, nikaomba basi niende angalau nikaangalie yale mazingira ya tukio lilivyotokea, lakini nilizuiliwa. Ina maana toka kipindi hicho mpaka hivi leo kuna vitu ambavyo vimebaki kule, kama kuna ngoma kubwa, kuna mazingira ya nyumba na maeneo yale ya makaburi bado tumezuiliwa na bado vimeharibika mpaka leo. Lakini kimsingi ni kwamba kwa sababu tunafika mahala tumenyanyasika, nimefika mahala yani mpaka nimeugua, tuseme nimeugua, nimepata athari kiukweli. Hata hali ya afya yangu si nzuri, lakini vile vile kutokana na hayo na mazingira halisi mpaka nimempoteza mama yangu kwa sababu ya kutokupata huduma na tukizingatia masuala ya mila na desturi, watu wengi ambao wanapata hata huduma za asili kwa maana ya kupata dawa kule za miti na mizizi kwa sasa hivi hawapati. Na athari kubwa imekuja baada ya kuwa wamekwenda pale, hawa ndio maliasili ambao ninasikia sasa wametawala yale maeneo. Kuna Tawa pamoja na Isawima ambao wameuteka ule msitu na kufanya sehemu nafikiri ya kipato, sijui nizungumze namna gani pale, hata sijui. Haruhusiwi kwa sababu ni hifadhi, ndugu yangu. Ndio. Haruhusiwi kwa sababu ni maeneo ya hifadhi. Okay. Ni maeneo ya hifadhi. Maeneo ya hifadhi sheria iko wazi tu kwamba wananchi hawaruhusiwi kwenda, lakini hakuna mgogoro wote uliofika mezani kwangu sasa hivi kwamba kuna mgogoro wote. Najua wananchi wanaishi mipaka. Nimepata tatizo lolote mezani. Kwa mujibu wa maelezo ya hao wananchi, wanasema kwamba tangu wakati wanatolewa maeneo yao ya kilimo yalikuwa upande wa kule. Kwa hiyo sasa inawabidi waende wakalime kuweza kujipatia chakula, lakini wanakutana na vipigo kutoka kwa baadhi ya wanamgambo ambao wanaoita wanamgambo wa Isawima. Wangeleta ushahidi hapo ofisini ili tuweze kuwashughulikia hao wanaowapiga kwa kuingia maeneo ambayo sio ya hifadhi. Lakini kama wanaingia kwenye hifadhi, sasa hiyo ni kesi nyingine. Ila kama wanaonewa, waje ofisini tuweze kuchukua hatua. Kwa sababu sisi tuko hapo kwa ajili ya kuhudumia wananchi, na wananchi yeyote ambaye ana changamoto tunamsikiliza. Kwa hiyo sasa wanakuambia wewe kwamba wamepigwa wakati kwangu hawajafika, hilo ni tatizo. Waje ili tuweze kuchukua hatua hao waliopigwa. Mheshimiwa DC, niliwahoji hilo swala kwamba mmefika kwa Mheshimiwa DC kueleza hizi changamoto zenu, wanasema wanaogopa. Wanasema wanahofu kwa sababu mara kadhaa walipojaribu walikuwa wanatishia kukamatwa. Sio mambo ya kweli hayo. Ukiona hivyo sio kweli. Hakuna mtu ambaye ana hofu kwenda kueleza kuhusu haki zake. Na kama mtu akipigwa, si hata mahakamani anakwenda, anaogopa atakwenda mahakamani sasa. Kama wanashindwa kufika kwa DC. Hayo ni masuala ya hifadhi. Hayo yalikuwa nasikia zamani kulikuwa kuna hivi. Hakuna mtu ambaye anapigwa akiwa nje ya hifadhi wala anaonewa akiwa nje ya hifadhi, ila wananchi wanatakiwa kutii mipaka iliyowekwa ya hifadhi. Hilo nalikubali. Lakini mimi sijapata vurugu zozote kutoka Isinge, wala sijapata taarifa yoyote kama kuna mtu kapigwa kutoka Ugansa. Okay. Kwa Ugansa hakuna eneo la Isawima Ugansa. Ndio. Ugansa umepakana na Tawa, hakuna eneo la Isawima. Okay. Ya mheshimiwa, kwa mimi niliyefika, labda ningekuomba kitu. Ungejaribu kuwekeza jicho kwa ule ukanda, manake wakina mama wanalalamika kubakwa na kudhalilishwa na vijana wadogo. Ndugu yangu, mlete mama mmoja tu aliyebakwa na huyo kijana kuchukua hatua. Sio, unanielewa vizuri? Ndio. Mama mmoja tu, nipe namba ya mama mmoja ambaye amebakwa, nitumia hata sasa hivi. Wewe si mwandishi wa habari? Ndio. Tuma namba ya mama mmoja aliyebakwa, mimi nitachukua hatua. Na utakuwa unaifuatilia hiyo kesi ya ubakaji. Ndio. Ili tuwasaidie hao wananchi. Na ukinitumia leo namba ya mama aliyebakwa, na mtafuta leo na kwenda kumtembelea, na wewe uje twende wote tukamtembelee, tumuoji ili tuweze kuchukua hatua, tutajie aliyembaka nani.
Sasa Mheshimiwa DC, ndio unafikiri haya yanaanza kuibuliwa kwa mlengo gani? Kuna siasa nyuma yake, chuki binafsi, ama kuichafua serikali tu? Labda ni kuichafua serikali, sijui zaidi hapo. Inawezekana labda. Lakini mimi ninachokisema, kama kuna mtu kabakwa, nipe namba zake za simu, serikali tuchukue hatua. Umeelewa vizuri? Ndio. Amebakwa lini, amebakwa na nani, tutachukua hatua. Kama kuna mtu kapigwa, lete namba zake za simu hata sasa hivi. Niambie ni nani, yuko wapi, tuchukue hatua. Vinginevyo itakuwa ni uongo. Na unatamatisha kusema kwamba eneo hilo halina mgogoro wowote katika wilaya Kaliua? Ndugu yangu, mimi ndio mkuu wa wilaya, mwenye mgogoro sialete hapa mezani, ninakueleza wazi. Maneno vizuri kwamba kwa sasa hali ni shwari na watu wanaendelea na maisha yao. Mtu ambaye anasema kuna mgogoro aje tu tutatue. Kwa mfano unapotaja eneo la Ugansa gani kama lina mgogoro wowote? Kulikuwa kuna mgogoro wa mpaka wa Tawa, tupo kwenye mchakato wa kuanza kutatua. Eneo kubwa la Isawima lilisharudishwa katika maeneo hayo. Huyo ambaye anasema kuna mgogoro aje mezani, au njoo nao wewe kama mwandishi wa habari mezani kwangu aje kudhibitisha mgogoro ni nini. Nilikuwa namaanisha kwamba kati ya ile eneo zima, yani kuna ukanda wa mipaka ya Tawa. Ndio. Alafu kuna hekari 500 free kwa wananchi vijiji hivyo husika. Lakini wananchi wanasema hivi vijiji ambavyo tumeachiwa ile eneo na Tawa hekari 500, hii jumuiya ya Isawima imeviteki. Sisi wananchi hatuna mamlaka navyo. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie. Hizo habari zote unazozungumza mimi sizijui. Kama sijui kuna eneo sijui limetengwa ambalo ni la Isawima, sasa Isawima wamelichukua, lakini ilikuwa ni la wananchi, sijui. Ila wewe ukitaka kujua vizuri, kuna watu wa Isawima, kuna watu wa Tawa, au wote wana ruhusa ya kuongea nao. Na ukija huku kama kweli umekuja ukaenda Usinge na Ugansa, basi uje na ofisini kwangu. Usitegemee tu simu, kwa sababu utapata picha halisi. Nitakuitia au watumishi uongee nao. Una haki ya kupata habari, lakini pia una haki ya kupata habari sahihi. Ndio mkuu. Kama kuna mtu anasema kuna mgogoro Isawima, aje anionyeshe mgogoro uko wapi, kwa sababu kwa mara ya mwisho kabisa tumekwenda, mgogoro uliopo ni kati ya Isawima, kati ya wananchi na eneo la Tawa, na ni eneo la Tawa ambalo wananchi wanaliomba na wameshalivamia, wanalima humo. Upande wa Ugansa, upande wa Usinge hakuna mgogoro mezani kwangu. Kwa hivyo kama mezani kwangu hakuna mgogoro, ni vigumu sana kujustify kwamba kuna mgogoro. Ila kama kuna mwananchi kakwambia nimebakwa, aje ndio tuchukue hatua. Kama kuna mwananchi kakwambia amepigwa, aje tuchukue hatua. Otherwise ninakuomba uzungumze na Tawa, na pesa kuzungumza wewe, kwa sababu ulikuja, ukija siku nyingine ndio uje upate hali halisi. Huko kuna mtu aliyebakwa akatoa taarifa ikathibitika. Sasa kama kabakwa anasubiri mwandishi wa habari ili amwambie kama amebakwa, sawa, ila sisi tupo kwa ajili ya kutetea maslahi ya wananchi. Kama mwananchi kabakwa, huyu aliyekwambia amebakwa, naomba namba zake za simu nimsaidie. Yani lazima ujiulize, wananchi wamenyang'anywa maeneo yao au maeneo hayatoshi yaliyopo? Umeelewa? Na kupata vizuri mkuu. Kwa mimi ninachojua ni kwamba hakuna mwananchi aliyenyang'anywa eneo lake. Lakini ninachojua waliunda hizo jumuiya kwa hiari yao. Ila ninajua pia tunasakasi ardhi, kwa sababu wananchi wengi wametoka mikoa ya jirani wamekuja kupata ardhi yenye rutuba Kaliua. Kwa hiyo ardhi haitoshi. Hilo nafahamu pia. Lakini unapozungumzia Kaliua unaizungumzia wilaya ambayo 60% ni hifadhi. Karibu sana. Okay, kwa mantiki hiyo basi hapo sababu kubwa unachomaanisha ni scarcity ya ardhi kwa ajili ya wakulima kulingana na ongezeko la wananchi. Exactly, lakini sidhani kama kuna swala kwamba kuna mwananchi ameporwa eneo lake.